tulikuwa tumeketi hapo huyu dada yetu na tulikuwa na mwingine watatu. Huyo jamaa akakuja akatupita akaingia kwa duka. Kuingia kwa duka akasema simeni dadi. Wale walikuwa ndani wakasema wamsikilize. Kumsikiliza akasema simeni tena wakasema. Sisi tukasikia akisema kwa sauti kubwa. Tukaenda kuona ni nini, mbona anasema redio isimwe. Kuenda akatoka. Akatoka kutoka kuenda kufika pale. Ni akaulizwa kwani kuko na shida gani? Akasema hakuna shida. Akatoa hiyo pisto hapa. Akapiga mbili za njuu. Kuko na kazeni yangu mwingine askari. Akamuliza kwani kuko na shida gani? Akaruhusiwa ndugu yake akaruhusiwa kazeni yangu bidoki moja. Na yeye kwa sababu akaona bidoki imekuja akamitesha akakuwa malaki. Kukua mandi ya maana diyo sababu sasa yu dadangu na ee akamfuatisha akampiga ya kicho. Kuona amesha anguka ndiyo na ee akajipika akajiu.